have been MIA so that we can get more information from that end. Let's move on now. And speaking of ODM nominations, Busia County Governor Sospeter Ojaamong says he won the ODM party primaries on Thursday against his rival Paul Otuoma in a free and fair manner. However, Ojaamong says he is ready for a repeat after the ODM National Elections Board nullified the gubernatorial results, citing massive irregularities. Uchaguzi yetu ya mashinane ilifanyika kwa njia ya halali. Wenye wameshinda ndio hawa. Wale ambao walishindwa pia tunataka kuwaleta on board ndio tuende kama familia ya Busia County. Tuko tayari hata kesho ikiwa atasema turejelee, lakini hakuna sababu ya kupeana labda ODM. Unajua mtu mwenye anaishi Nairobi juu ya haelewi maneno ya Busia vile yanaendelea. Kwa hivyo lakini ukiona hii team kama ni wabunge saba wote ambao wako kwa kampi yangu wameshinda. Ma MCS zaidi ya 80% ambao wako kwa kampu yangu wameshinda. Wale wengine pia ambao walikuwa kwa upande ule wengine, lakini tumerudi sasa kama familia ya ODM. Tunataka tuende pamoja. Kwa hivyo